Mambo? Poa. My dear, nimeenda kununua gari. Pale nilikuwa nimekuambia niliona gari yenye tulikuwa tunahitaji. Pale Karuno Motors. Yenye iko Thika Road hapa Juja uteremke kiasi. Umeiona? Acha ninunue gari nikuje nayo leo, lazima ufurahie. Eh. ni aje boss? Ukwaje? Kwa sana. Mimi naitwa Dave wa Katanga. Jana nilipokuwa ninapita hapa niliona mkiwa na magari safi. Kabisa. Sijui kama kuna ile gari nataka. Nataka gari gani? Nataka gari ya Harrier. Harrier iko? Iko. Iko. Kuna ile yenye haina sunroof, staki yenye iko na kuna yenye haina sunroof. Na pia kuna vit. Honda vit. Yeah. Nataka unionyeze hizo gari. Yeah. Unionyeze kujua ni gani nitabeba na ni gani sitabeba. Gari iko hapa. Iko hapa? Hey. Mali safi. Na ni kweli, ni kweli. Gari ndio hii. Gari ndio hii. Kweli gari naona kweli gari iko sawa sana. Hebu kwanza tuende hii side nyingine. KBU. Yeah? Na ni kweli gari ndio hii. Ni ya petro? Kama yenye tu nataka. Hey. Yes. Yes, niaje? Ningetaka uingie hapa ndio uweze kunieleza mengi na gari. Unajua mimi sijui mambo na gari sana. Mileage yake iko aje? Mileage yake iko 90,000. 90,000? Yeah. Kulingana na wewe, yeah. Hii gari imeenda muda gani? Hii imeenda mwaka moja na nusu. Mwaka moja na nusu? Ndio kwa barabara. Mimi ninapendezwa sana na Harrier. Yeah. Juu kuna besti yangu anakuanga na Harrier. Yes. Yenye ni kweli nikiangalia staki anipite sana. Unajua sisi watu wenye tuko na pesa tunakuaga na ile hautaki best yako akuwe na gari kubwa kukuliko. Hata ile Honda Vit nilikuwa nataka nibaie bibi. Pia nitaiona tu polepole. Sasa ningetaka pia uweze kunieleza hii gari ilikuwa inatumiwa na mwanaume ama ilikuwa inatumiwa na mama. Ilikuwa ya kijana. Yote ukizaangalia hapo nyuma iko na doba. Kuna ngoma. Ni kweli kuna ngoma. Bista yake iko hapa chini. Kila kitu iko sawa ya ngoma. Mimi nimefurahia juu nimesikia ni kama nimefika kwenye nilikuwa naenda. Sasa hata hakuna haja ya kuona gari nyingine. Nikiona tu ile ya bimbi nijue kama nitabeba zote, hata nitampigia tu simu pale. Kama atakuja na tuweze kubeba gari, ndio furaha yako na ndio furaha yangu. Lakini hii gari nikuulize. Iko na shida gani? Maybe nisiende tena tuanze kugombana baadaye. Hii gari ni buy and drive. Buy and drive. Umetoka nayo hapa, unaenda shughuli zako. Mpaka engine iko sawa kabisa. Sawa kabisa. Haijawahi funguliwa? Hapana. Sijui mambo na gari sana, lakini niko na dereva wangu. Mwenye tukimalizana kulipana atakuja na ataendesha ataniambia. Lakini nadhani wewe huwezi weka magari baya hapa. Hapa ni gari safi. That's good. Alafu nikuulize. Hizi gari nikiangalia hivi naona kweli ni gari poa sana, gari safi. Inatoka pesa ngapi? Inatoka 1.2 million. 1.2 million. Yeah. Hii hata mnauza poa sana. Hiyo hata si. Hiyo vile mmeuza, mmeuza pesa vizuri sana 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 sana. Na hiyo ndio hata budget yangu ilikuwa hapo. Kulingana vile umetaja hivyo. Na sasa nikuulize, kuna vile mnaweza at least nikatia mafuta hivyo? Ya at least hata nikienda nayo isiende kuishia mafuta na huko. Mafuta tutakuwekea kufikisha kwa petrol station. Hapo pengine ujipange. Na hamwezi at least niuzieni hata kama ni 1 meter. Labda 1.5. Please, make it 1 meter.
Haiwezi pita hapo. Hii ni gari ya wadosi. Haiwezi pita hapo. Ah, lakini hiyo sio shida. Pesa sio shida, pesa sio shida. As far as gari iko sawa, mimi naona nitaibemba tu. Hebu kwanza nipige malaudi. Niweze kuona mbele. Ndio pia tuweze uende unionyeshe ile Honda Fit. Hii gari iko sawa bwana. We. Hii hata inaonekana ni accident free. Hii ni accident free. Eh, yeah. Haijaifanya accident hata siku moja. Ni kweli, ni kweli inaonekana. Mimi nadhani si nitatabulika sana nayo hii. Ah, hiyo kienda nayo utagoo. Hii lazima wanichague. Hata nijua. Ah. Hata nikiangalia side. Eh. Gari iko sawa, gari iko sawa ndio hii. KBU 656L. Hiyo ndio gari bana ya bazoo, eh? Lazima watanijua leo. Wale wanasemaga sinaga pesa watajua. Najua kuna wale watu wanakikoa gari hivi wanaona wewe. Haufai kuwa ukiongea. Ukipeleka mtoto shule pale. Nasikia wanaleta mambo zao. Lakini wataona. Si mtu anasemaga lazima ukae chini hivyo. Ukae seti hivyo watu wajue uko na pesa. Unajua uwezi enda na kagari. Lakini ka Honda Fit nataka nibaie vipi. Hii ni yangu. Kupeleka watoto shule. Hii ni ya akuwa kipeleka watoto shule. Kwani iko ni acha kwanza nisikie steering yake. Yo. Hata kama sijai edesa unajua ni poa pia niweze. Hii. Ni kweli. Sasa ni gari executive. Hii naona hii ni kweli ni gari bana. Nikitaka pia juu hii hata nimeikubali. Na siku nataka yenye iko na sunroof haina. Eh hiyo ndio. Mr. Kagi gari iko na sunroof. Ndio unajua mimi si tourist. Mimi ni jamaa wa nataka kuweka mambo na siri. Hata nimeona umetaint. Bila natakanga. Na magari iko nazo mingi hapa. Ziko. Hata nikiangalia naona zingine hapa. Lakini mimi nataka hali. Eh? Nilikuwa natafuta Prado lakini juu naona uko na hali. Hiyo ndio nitachukua. Sasa hii ndio Honda hii, Honda hii Fit. Okay. Naweza nifungulia niweze kuiona. Pia hii gari inaonekana ni KCL. Ni KCL. Eh? Ni KCL, eh? Ni KCL. Na ni kweli, ni kweli, ni kweli. Okay. Hii iko sawa pia. Kwani mnauzaga gari safi aje na gari poa aje mwana? Hey. Lakini hii inaonekana inataka service kiasi. Lakini sasa hiyo mambo na service, nyinyi mnasimamia gia ama sitaki kuacha gari, nataka nibebe zote mbili. Service ukitaka tunakufanyia tu. Nikuulize kama hii unauza aje? Hii tunaiuza 400. 400. Yeah. Mwisho ni gapi? Ukiwa sasa uniambie wewe chukua ndio ujifanyie service. 800. Yeah. Na mkifanya service kama nimeona imekufa kio, sasa hapo ifanye. Sasa tukifanya service na tukifanya fitting na kuja 400. Mimi nimeshukuru juu ya vile nimeweza kuni. Sasa ningetaka sitaki customer mwingine aweze kukuja hapa tena usikie amesema nataka hii. Hebu nionyeshe kwenye naweza lipia. Ama procedure yenye inatumika pale kwa kulipa. Mabu. Ngiana huyu mrembo. Yes. Asante sana dubo. Naje madam. Okay. Mimi ni mnunuzi wa magari. Nimekuja hapa nikapata kuna gari aina mbili nzuri nilikuwa nataka. Kuna hali ya KBU. Na pia kuna hii Honda Fit. Sijaweza zimenipendeza zote mbili. Nikitaka tu niambie procedure. Ninakuanga. Kama nikulipa tumalizane saa hii, niite dereva wangu, bibi yangu yanaenda na ile. Na mimi kuna dereva mwenye atakuja anibebe. Nataka niweze kubai zote mbili. Juu. Unajua mtu hakuna haja unaenda na gari moja na bibi hana gari. Hawezi kusumbuana. Huko tutakuwa na process. Okay. Kama kuna gari kuna account hapa. So unataka kubai ni tukupe hii account namba. Kama unataka kudeposit pesa, deposit hii account yetu kuna au chapo kuna cash. Mimi
mimi niko na cash ya kununua hali, niko na cash lakini za ile ziko kwa simu. Sasa ni kutuma tu za tuma tukode pesa imachua sasa ndio kwa process yetu. Okay, nitatuma kwa nini? Nitatuma pesa wapi? Kwa Equity ama jumii zangu ziko kwa Equity za hiyo hali? Kama ni Equity nitakupea account ya Equity. Sawa, sawa, naweza nipea ndio niweze kutuma. Lakini zingine zenye ziko cash tutahesabia tu hapa. Sawa, si unipe hiyo namba. Nipe namba. So namba ni 77. Hata before malize, acha kwanza niongee na simu inapigwa hapa. Alafu narudi tu sai. Na niko hapa nje. Acha ndio pia na wewe u prepare hizo malisiti na nini na nini. Na warrant, si pia iko na warrant? Eh. Ya miaka ngapi? Okay, ni ile. Okay, ni ile iko na insurance cover. Ezimki na gari yake kwa insurance cover yake. For how long? Asante. Acha kwanza niongee na hii simu kutoka kazini hapa. Kutoka kazini nitaweza kukuambia. Sawa. Gracias.